sportsmen of Kenya going forward. Na shule ya upili ya St. Mary's Lwak kutoka kaunti ya Siaya ndio mabingwa wapya wa soka ya wasichana ukanda wa Nyanza. Lwak ambao wako kundi ba wanashiriki kwa mara ya kwanza kipute cha kitaifa. Timu nyingine ambayo iko katika mashindano haya ni Bwake Boys katika raga. Hapa tumefika, najisikia vizuri pale tumefika. Na ilikuwa ngumu sana kupita region ya Nyanza kwa sababu kupitia timu kama Nyakach ni kama umepita katika timu kubwa kabisa, na tumefurahia sana. Staying up late just to make sure they strengthen their skills and also build up their strength to face their opponents. Everybody is looking forward to going to Kakamega to watch the Queens. Mimi nina matumaini kwa tutaweza kufika katika mechi ya finali na timu ambayo tutaweza kupatana nayo mbele yetu. Tuna matumaini tutaweza kufuzu ili tuende katika michuano ya kule Rwanda. I am very hopeful that as the boys represent the region in Kakamega, they will put up a spirited fight. I am very optimistic that they can lift the national trophy in rugby sevens.